na wametoa wadosi Nairobi. Kuingia kwa stadium uko na kazi. Hiyo kazi imeandikwa jina yako na ukoo yako. Kama baba yako hakuwa wa senior chief. Na kama baba yako hakuwa waziri. Na kama baba yako hakuwa vice president, ati hakuna kuingia kwa stadium. Sisi wananchi tunawaambia tutaenda kwa sababu Kenya ni yetu. Na tutaenda kwa sababu kila mtu ni shujaa. Mtu wa bodaboda ni shujaa. Mama ambaye ni wa soko ni shujaa. Na hiyo Kizii Stadium tunaenda. Mlichagua Jubilee na hamukuitishwa baba yenu mkichaguana. Walichukua kura hata ya maskini. Kwa hiyo wakikuja sherehe, wakuje wanawatupikia pale Kizii na hafura wote wapewe ruhusa waende hapo tusherekee pamoja. Za nchi za ngambo ambao walikuwa na madikteta sugu. Na I have never seen in any country ambayo polisi wanarusha tear gas kwa kanisa. Mimi nikauliza serikali yetu, lazima mtubu. Nyinyi mlileta vurugu Murang'a, mkaleta vurugu hapa Suko last week, mkapiga wananchi, wananchi ambao ni peaceful. You must apologize to the Kenyan people for terrorizing the church and terrorizing innocent Kenyans ambao wameungana kushukuru Mungu na kuomba. Na kule Nairobi kuna mnyama wanaita BBI. Naona wadosi wakikutana kupaka viti at the auspices of that BBI, wanapewa polisi wa kuwalinda wakiwapigia saruti. Lakini hasla akikuja kuteka kanisa kusaidiana na vijana wenzangu wa bodaboda, ati hapo ndio narusha tear gas na wanatuambia tukue na barua. Zile mikutano za wadosi wanafanya huko kazi yako na kuingineko za VVI, hakuna barua inahitajika. Kama ni kuchanga kwa maneno ya kanisa, kuchanga maneno ya wale wako chini, ndio wanatuitisha barua. Na tumeona pia ukiendea hiyo barua unaitishwa pesa. Tunataka Kenya ambayo iko na usawa. Na tunataka Kenya ambayo kila mtu anatoshana.